Mtazamaji, katika tafakari ya leo, tafakari ambayo unaweza kuitumia kama Mkristo unayempenda Mungu, unapoenda kulala kama familia, au unapoingia kazini asubuhi kabla ya kuanza kazi, unatafuta uwepo wa Mungu pale kazini. Tafakari ya leo tunaipata kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 41 hadi ule wa 44. Kuna maneno yasemayo hivi: alipofika karibu, aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu anaulilia mji wa Yerusalemu, mji ambao ni kiti cha enzi cha mfalme, akisema kwamba kutambua siku za kujiliwa kwako. Ungejua, anasema kama ungelijua yapasayo amani. Anasema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Kuna amani ya moyo wako binafsi juu ya masuala ya uchumi wako, kama unasoma, uko ndani ya ndoa, au kwenye shughuli yoyote ile, hata amani ya mwili wako, hakuna magonjwa. Sasa usifikirie waliokuwa waliofilisika, wanaumwa, ndoa zao zimevurugika, ni makelele kila siku, kwamba walipenda hiyo hali. Na wao hawakujua siku ya kujiliwa kwao, ambapo Yesu anazungumzia kwamba utazungukwa na maadui zako, utakuangusha chini wewe na watoto wako. Ndoa wamevunjika, watoto wanashindwa kuelewa baba ni nani, mama ni nani wa kumfuata. Haya yapo. Umekuanzia fitina, umefukuzwa kazi au umeteremshwa jeo, whatever it is, mtaji umeshuka, biashara imeshuka, hayo yote hayo ni unajua siku ya kujiliwa kwako. Utaijuaje siku ya kujiliwa kwako, siku ambayo inakuhakikishia kwamba una amani tele, huko na kuenda ni kuzuri? Utajuaje? Lazima ujue kwamba Mungu ana ratiba. Kwa hiyo ukae karibu na Mungu. Mungu ana ratiba ya kukuondolea matatizo yako, kwa sababu Biblia inasema, nayajua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya mema. Yeremia 29 mstari wa 11 kuna hayo maneno. Anasema nayajua mawazo nayajua. Kwa hiyo yeye anayajua. Alafu hapo kwenye Isaya 55 anasema mawazo yangu sio mawazo yenu nyinyi, njia zangu sio njia zenu nyinyi. Kwa hiyo tufanyaje sasa? Twende kwenye Isaya sura ya 50. Isaya sura ile ya 50, uone unachopaswa kufanya ili uweze kuona ukuu wa Mungu ukitenda kazi ndani ya maisha yako kila siku. Isaya sura ile ya 50 kuanzia mstari ule wa pili, sikiliza. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kukuponya? Naona Mungu anauliza maswali. Anasema nilipokuja, mbona kulikuwa hakuna mtu? Ndio wakati wa kujiliwa. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa katika shughuli zako za kila siku, kuna sauti ndani ya akili yako kama itakuletea neno la Mungu. Kama una tabia ya kutafakari neno la Mungu, Mungu atatumia lile neno lililomo ndani yako kukuambia, bwana, unakwenda siko. Achana na huyu mtu. Atakufanyia vibaya. Anakuchekea, lakini ndani huko hamna. Ndugu msikilizaji, kuna watu wana roho mbaya sana. Anakuchekea, lakini ukiwa na Mungu, ukisema nilipokuja, kwa nini hukuwepo na mtu? Nilipoita, mbona hukuitika? Kwa nini? Ndugu yangu msikilizaji,
Napenda nikwambie kwamba kuna watu wasema kuna maadui zako watazunguka, watakuzunguka, watakuangusha chini wewe na watoto wako. Inatisha kwa kweli. Inatisha sana. Lakini ukimtafuta Mungu kwa kulisoma neno lake mara kwa mara, haya ndiyo yatakayotokea. Haijalishi ni maadui gani wanafanya vile mpango gani, haya ndiyo yatakayotokea. Zaburi ya 109 mstari wa 27 na wa 28 kuna maneno haya. Labda nianzie mstari ule wa 26, itakuwa vizuri zaidi. Ee Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawa sawa na fadhili zako. Nao wakujue ya kuwa ndiyo mkono wako wewe Bwana umefanya hayo. Sikiliza mstari wa 28 hapo. Wao watalaani, lakini wewe Mungu wangu utabariki. Wameondoka wao wakaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Haleluya. Narudia mstari wa 28. Anasema wao watalaani, bali wewe utanibariki. Wameondoka wao wakaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Hii sio habari njema. Kwa nini hujengi tabia ya kutafakari neno la Mungu na kumtafuta Mungu? Tupange muda kwamba kuna muda fulani wa kumuomba Mungu, wa kutafuta uongozi wa Mungu katika maisha yako, ili adui ashindwe, akaibishwe, ili wewe ujazwe furaha. Huo ndio mpango wa Mungu kwako. Kila siku unaoenda kwa Mungu, yes, magumu yatakuwepo, magumu yatakuwepo. Hata Bwana Yesu akutuficha, akasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Hakutuficha. Lakini Mungu ana mpango mzuri juu yako, wewe na mimi. Ana mpango mzuri sana. Hayo magumu yaondoshwe, yaondolewe kabisa. Sasa usipojenga tabia ya kuwa karibu na Mungu, utabakia tu ni mtu wa kulalamika, wa kunungunika. Lakini Bwana anakutakia, anakuwazia yaliyo mema siku zote. Kwa hiyo basi, ni wajibu wako kila siku iendao kwa Mungu, ukumbuke kwamba Bwana Mungu anakuwazia yaliyo mema na atakufanyia yaliyo mema. Nimalizie kusoma Isaya 35 mstari ule wa 10. Sikiliza. Nao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, na huzuni na kuugua zitakimbia. Isaya 35 mstari wa 10. Huzuni na kuugua vitakimbia. Maadui zako na waaibishwe katika jina la Yesu. Maadui zako na washindwe katika jina la Yesu. Endelea kusikiliza. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video mpya kesho uweze kupata tafakari mpya kabisa. Mungu akubariki.